sisi kama mashemeji, sisi kama mashemeji, na hii ni mpira ya mashemeji wetu wa Gor Mahia, tunasema kwamba tutakuwa tayari kuunga mkono na kwa support, kwa sababu sasa ni wa Kenya na wanakilisha Kenya, na sisi kama mashemeji tutatoka kwa wingi kushabikia timu yetu ya Gor Mahia kuona kwamba muibuka kwa ushindi siku ya tarehe 7.